Sikuwa katika majonzi kiasi hicho. Maana kwa sasa kamwe hatuwezi kuibadilisha historia. Cha msingi inabidi tuangalie mbele zaidi. Natia uchungu sana Conrad. Kupoteza watoto wawili kwa wakati mmoja. Sio kitu cha kawaida kabisa. Naelewa. Pamoja na hayo yote, kulia sana ama kuhuzunika sana hakuwezi kukabadili matokeo. Wewe ujui ni jinsi gani msiba ulivyonigusa. Wanangu walikuwa ndio kila kitu, lakini sasa hivi sina jinsi, inabidi nikubali kile kilichotokea. Wahi kutambua kama kufiwa na watoto kuna uchungu na kuna uma kiasi hiki. Lakini anyway, cha msingi sasa hivi inabidi turudi nyuma na tuanze maisha mapya. Hey, Catherine, nenda kajiandae, kaandae ilo vazi utakalovaa. Thank you.
Yule mgeni ni nani? Mgeni gani? Si alikuwa kwako? Sijamini mtu akipita hapo. Sikiliza Selina, siku nyingine usiruhusu wageni kama wale kuingia ofisini kwangu, sawa? Sikuwa kuna tatizo gani? Familia yangu imeandamwa sana na mikosi. Pole sana boss. Kama mambo yameanza hivyo, inabidi umtafute mtaalamu ili kusaidie. Sawa, taalamu Selena, si mpaka uwajue. Kama unania, nitakusaidia. Yaani nafikiri kwa sasa hivi nahitaji sana msaada wako. Msaada ndio sasa hivi nahitaji. Isinuani sinuani leta kwenye leta na kazi wa hiki. Ebu kwa leta kwa mkoba wangu ni leka kumbu. Sitake leta kwenye leta kazi. Hivi mtu kuomba lifti katika usafiri wa rafiki yake nao pia ni makosa? Wewe mkweli siku hizi Conrad. Basi ngoja nishuke, maana siku hizi unaonekana upendi kusaidia rafiki zako. Traffic.
Karibuni. Hapa ndipo kwa mganga Mwanangalo. Hapa hakuna jambo lisilo wezekana. Karibuni. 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 Hapa ndo kwa mganga Mwanangalo. Anaye weza kila kitu. Hakuna kisicho wezekana. Karibuni, karibuni. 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 Karibuni, karibuni pia. Kuna kijana mbele yangu ana matatizo, ana matatizo, amezungukwa na damu ya mwanamke, damu ya mwanamke, harufu ya damu ya mwanamke. Weka pesa yoyote kifunguo cha mizimu. Tororo. Mizimu inaonyesha damu ya mwanamke ikikuandama sana. Kila wakati imekuwa ikikutokea na itakugharimu maisha yako yote usipokuwa makini. Ila mizimu iko tayari kukupa msaada iwapo utazingatia masharti utakayopewa. Mimi niko tayari kutoa kafara ile yoyote ambayo mizimu itaitaka, kwa sababu nataka tatizo hili liishe kabisa, liishe. Wazee, kijana yuko tayari kutoa kafara yoyote mnayohitaji. Anasema tatizo liko katika hatua mbaya. Anasema angependa limuondoke haraka sana. Tololo nye. Nye. Nye tololo. Nye nye. Nye. Mizimu iko tayari kukusaidia. Ila inadai kafara ya mnyama. Mnyama mwenye miguu minne. Tena wa jinsia ya kike. Je, uko tayari? Ndiyo, niko tayari. Sasa nenda. Ukirudi uje na mnyama wa kafara kwa ajili ya mizimu. Tololo. Nalo yawezekana leo tufanye leo hii. Tusisubiri kesho. Ya kupuza, utakuja kupata matatizo hapo baadaye. Hicho ndio ninachotaka sasa hivi kushughulikia kabisa yeye. Hello? Hello, Catherine.
mambo ya ajabu yamenitokea. Mambo ya ajabu? Yapi tena hayo? Ya, kama yale yule kokinisimulia alafu niko nakubishia. Ni yale kupotea kwa watoto. Hivi sasa cha ajabu mimi hapa ninatokewa na mtu alafu tunaongea naye alafu anapotea katika mazingira kutatanisha. Yaani hivi leo asubuhi mimi tayari kisha nitokea mara mbili. Sisi urudi nyumbani ili tujue nini cha kufanya. Ah. Ngoja kuna kitu hapa nakifanya. Alafu nikirudi tutaongea zaidi juu nini cha kufanya. Haya, sawa basi. Basi mimi nakuombea Mungu akusaidie hapo kulinda, okay? Okay, tunaonana baadaye basi. Haya. Naita mizimu yote ilale na kumpa amani kijana huyu kwa siku zake zote. Tarara nge. Nge tarara. Hapo ndipo zindiko lako litakapotoka. Ongea chochote kile unachotaka kwa sikio la mnyama huyu upande wa kushoto. Tarara. Tarara nge. Tarara. Tarara nge. Mnyama huyu atachuma ngozi na ikishakausha utakuwa ukiiweka chini ya godoro lako na kuilalia siku zote za maisha yako. Tarara nge. Nge tarara. Na kutoka katika kichwa hiki, hapo ndipo litakapotoka zindiko lako. Nitakupa irizi itakayo kusaidia siku zote, na kwa hayo hayatatimia leo. Nenda kisha urudi kesho, na hakuna lolote litakalo kuzuru. Sawa? Tarara nge. Nye. Tolaro. Tolaro nya. Nya. Nyote mlikuwa mkitabika na kutangatanga kwa muda mrefu sana. Lakini kati yenu kuna wale ambao wamefanikiwa katika mambo yao. Sasa nataka kusikia. Kwa miaka kadhaa iliyopita sikuwahi kujua nani alikuwa baba yangu na ni nani alikuwa mama yangu. Karibu. Asante. Pole na kazi. Asante. Mama aliniaga kuwa anaenda saluni. Sasa kutoka saluni kuna safari anaenda tarehe jioni. Ungependa nikununulie zawadi gani niambi? Hapana, asante. Hapana. Usikatae. Unajua mimi nakupenda. Kwa hiyo nitakuwa nakununulia kila unachokihitaji. Napenda uwe mpenzi wangu na uwe mke wangu mdogo. Hapana, hapana. Mimi ni kama mwanao bako. Hapana, ana. Hapana. Na kwa hili kutu mchua hana basi. Na kwa hili nitakuwa na kupa kila siku kama hiyo. Sano? Hapana. Hapana.
Hapana baba. Hapana. Hapana. Hapana baba. Baba, hapana. Hapana. Sikia. Mimi mpaka kufikia katika hatua hii nimepitia nyanja nyingi sana katika maisha. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuharibiwa maisha au familia yangu na kinyago kama wewe. Umeelewa? Lakini baba, unajua fika kuwa mimi tangu nije hapa nilikuwa msichana mdogo na sikuwahi kujua mwanaume mwingine. Kwa hiyo mimba ni ya kwako. Nasema hivi, wewe hapa ulikuja kufanya kazi na sio kuzaa. Kwa ajili hiyo nakwambia hivi, kusanya kila kicho chako, timua undani. Sasa mimi nitakwenda wapi na hii mimba? Wewe ulizaliwa undani ya nyumba hii? Ondoka nenda kweli. Naomba basi nimsubiri hata mama arudi nimwage. Wewe una mama ndani ya nyumba hii? Mama yako usimwache huko kweli? Naomba nielewe ninachokwambia. Nasema hivi, kusanya kila kilicho chako, toka ndani ya nyumba hii, sitaki kukuona. Nahitaji kufunga nyumba yangu niondoke sasa hivi. Halafu nasema hivi, iwapo nitakuona ndani ya nyumba katika eneo la nyumba hii au jirani na nyumba hii, nitakuitia mwizi. Potea. Tangu hapo, mama yangu aliishi kwa kuhangaika mpaka alivyojifungua. Na kwa kuwa alijifungua katika mazingira magumu, alifariki dunia kwa vile alitokwa na damu nyingi sana. Mimi nilielewa na mtu aliyeniokoa mara tu mama yangu alipofariki. Pamoja na hayo, bahati haikuwa yangu. Kwani yule mlezi wangu naye alifariki kwa kansa ya mapafu. Tangia hapo, niliishi kwa kutangatanga bila makazi maalum. Njaa na dhiki vyote vilikuwa juu yangu. Kwa kuwa mimi na mama yangu hatukuwahi kukutana, Patricia, natumai umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye mambo yako. Hebu tuambie. Kwa upande wangu mambo yalikuwa mabaya kwa kiasi kikubwa sana. Japo kisa changu ni tofauti kidogo. Mimi niliwahi kuishi na kufanya kazi katika nyumba fulani. Wakati huo nilikuwa bado msichana mdogo. Ilikuwa kama hivi. Hivi umekuja hapa kufanya kazi au ulikuja hapa kufanya ngono ili upate mimba? Sinaongea na wewe. Mama.
Hapana mimi. Hivi. Yaani wewe unategemea kwamba nikulee wewe alafu na hilo tumbo lako? Nitaweza wapi? Siwezi. Lakini mama. Lakini nini? Eh? Umenitia aibu, tena aibu kubwa. Wewe utaongea kitu gani ambacho mimi nitakaa nitakuelewa? Eh? Huo si uchafu ule ufanye? Mama. Ujauzito. Ujauzito ni wa baba. Dunga. Unasemaje? Dunga. Niangalie mume wangu. Hebu niangalie na kasoro gani mimi? Nina kasoro gani mimi? Mpaka unakwenda kuzaa msichana wa kazi. Dunga. Dunga, Dunga unanifanya nini? Oh, mume wangu. Dunga jamani. Ah. Mke wa Profesa Dumba alinikubalia niendelee kuishi pale mimi na mimba yangu, bila kujua alikuwa anawaza nini moyoni. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na siri yake moyoni.
sasa mnaweza kwenda. Na tutakutana tena. Awe Maria, una kazi ya kufanya. Tutakusikiliza siku za usoni. Mtaalamu niliyepata atanisaidia. Atanisaidia sana. Maana kajua nini kinachonisibu kabla hata ya kumwelezea. Msaada wa kiroho. Unamaanisha nini? Nadhani twende kanisani ukaombewe. Huu ni uvivu wa kufikiri. Kwa kama wewe hauko tayari, basi angalau ataniruhusu japo mimi niende nikapate ushauri. Maana mimi hali siipendi na isitoshe inatuathiri maisha yetu. Kama unataka kufanya hivi ni wewe. Ila kwa sasa mimi namtafuta mtaalamu mkubwa. Tena kwa gharama zozote. Basi acha nitaenda asubuhi hii na nina uhakika huko nitapata ushauri wa maana. Sawa, wewe nenda. Tiba nini? Unajua nini unachotakiwa kufanya? Confess. Eh?